Karibu sana kwenye channel yako pendwa kabisa ya Dimin TV. Kipindi hewani ni YouTube. Tuweze kufahamu, je, ukiwa unaanza na masuala haya ya YouTube, je, video zako inatakiwa uweze kuandaa video ambazo zinaweza zikawa ni za muda gani ama video za namna gani? Ni kwa ushauri wa bure kabisa. Kama utakuwa ndo unaanza kabisa masuala haya ya YouTube na hauna uzoefu, ni vizuri video zako zikawa na mada ambazo zinaweza zikawa na ushawishi hasa zaidi kwa aina fulani ya watu ama aina fulani ya watazamaji. Mfano kama vile video hizo zinaweza zikawa zinahusiana labda na magonjwa, ama pengine zinaweza zikawa zinahusiana labda na mafunzo ama elimu fulani, ama zinaweza zikawa zinahusiana na watoto ama vitu fulani ambavyo kimsingi vinaweza vikalenga kwanza aina fulani ya watu. Kama ni wazee, watu wazima, watoto, vijana, basi moja kwa moja ukaweza kuanza kwa maudhui ya namna hiyo. Na hii itakurahisishia zaidi kuweza kupata watazamaji ambao wataenda kwa kasi zaidi kuliko kuanza kwa makala ambazo ama kwa video ambazo zinaweza zikawa na mchanganyiko wa mada. Hii inaweza ikakutengenezea wakati mgumu kuweza kuikuza chaneli yako kwa urahisi, na hii ni kwa sababu utapata aina tofauti za watazamaji ambao kila mmoja atakuwa anatazama kitu chake ambacho anakuwa anakipenda. Hivyo ni vizuri pindi ambapo unaanza kwanza kwa kitu cha aina moja. Kisha ukishamaliza na ukakuza chaneli yako, ndipo unaweza ukaongeza upana zaidi. Na hii ni kwa sababu tayari utakuwa umevuna wafuatiliaji wa kutosha, lakini pia umeweza kupata watu wa kutosha ambao kimsingi wanaweza wakawa wanajua ni nini ambacho unafanya ama ni nini ambacho unahusiana nacho zaidi. Lakini pia hakikisha video zako zinakuwa zina range ama zinakuwa na urefu wa dakika kuanzia 3 hadi 4. Hii inaweza ikawa ni nzuri kwa sababu unaanza na hauna uzoefu sana, ili kuweza kumanage muda wako vizuri ama kuweza kuandaa vizuri ratiba yako ya muda wako, basi ni vizuri ukawa unatengeneza video ambazo zinakuwa na dakika 4 ama 3. Hii inaweza ikawa ni nzuri, lakini kadri jinsi ambavyo uzoefu unazidi kuongezeka ama jinsi ambavyo unazidi kupata uzoefu, basi endelea kuongeza urefu wa video zako. Lakini katika hali pia ya kuongeza ubora, katika hali ya kuongeza uzuri wa aina za makala ambazo utakuwa unazifanya katika mtandao huu wa YouTube ama platform hii ya YouTube. Kwa hiyo hakikisha unazingatia hilo. Lakini pia ni vizuri kuweza kutambua, je, ni aina gani za mauzui ambayo watu wako wanapenda ama tunasema wafuatiliaji wako wanapenda. Ukishagundua kwamba wanapenda vitu vya aina fulani, vifanye hivyo mara kwa mara. Lakini pia hata kama utachanganya na vitu vingine, hakikisha hivyo vinakuwa ni mstari wa mbele ama unakuwa unavifanya mara kwa mara, ili usiwachoshe ama usiwapotezee muda wale watu ambao wanakuwa wako pamoja na katika swala zima la kuweza kufuatilia makala zako ama kufuatilia vipindi vyako ambavyo unakuwa ukiviendesha katika channel yako ya YouTube. Lakini pia kama unaanza, hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye utaposti mara kwa mara. Yani hii ni kwa ajili ya kuweza kuifanya channel yako iendelee kuwa active, ama tunasema iendelee kuwa hewani muda mwingi, lakini pia ipate spidi kubwa ya kuweza kukua kiurahisi. Kwa sababu ukiwa unaanza lakini pia ukawa unaposti kwa kujisikia, itachukua muda sana kwa chaneli yako kuweza kukua, lakini pia hata wakati mwingine kuweza kuonekana. Lakini ukiwa unajitahidi kuposti mara kwa mara kila siku ama kila wakati, hii inakuwa ni rahisi zaidi kwa chaneli yako kuendelea kukua, lakini pia kuweza kupata soko katika SEO ama search engine ambayo inapatikana kwenye platform hii ya YouTube. Kwa hiyo kadri jinsi ujuzi wako unavyozidi kuongezeka, basi na wewe inatakiwa uweze kuongeza ubora lakini pia na ufanisi wa vipindi vyako ambavyo unakuwa ukivifanya na kuviendesha katika YouTube channel yako. Kwa hiyo jinsi ambavyo ulianza na jinsi ambavyo unavyozidi kwenda, endelea kubadilika, onyesha mabadiliko, na hichi ni kitu ambacho watu wako ama watazamaji huwa wanapenda zaidi kuweza kuona kwamba kuna hatua ambayo imepigwa. Hata ubora wa makala lakini pia na ubora wa maudhui, basi ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kubadilishwa. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi, na hii kazidi kuwavutia zaidi wale watu ambao wanakufuatilia, lakini pia wakapenda hata vipindi vyako tofauti ambavyo unakuwa unavifanya katika channel yako ya YouTube. Lakini pia ni vyema kuweza kuwashukuru watazamaji wako mara kwa mara pindi ambapo unakuwa umeanza. Washukuru, lakini pia wakumbushe kuweza kusubscribe, kulike, kushare. Ni kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, kwa sababu mtu anaweza akawa anaangalia video zako, lakini pia wakati mwingine akawa amejisahau ya kwamba kuna kitu cha muhimu, mfano kama vile kusubscribe, kushare, kulike na vitu kama hivyo. Lakini pindi ambapo channel yako inaweza ikawa imekuwa kubwa zaidi, mambo hayo yote yanaweza kufanyika kiurahisi, na hii ni kwa sababu tayari watu wanapenda kile kitu ambacho unakifanya ama tayari wanapokea kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuzingatia hili, kwa sababu hili ni la muhimu zaidi wale ambao ndio wanaanza ama tayari ni wachanga kabisa kwenye kuanzisha platform zao za YouTube. Niseme asante sana, nikushukuru kwa muda wako. Ukihitaji kuweza kujifunza mambo mengi zaidi, basi unaweza ukaendelea kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja, lakini pia uweze kujifunza kuhusiana na platform hii ya YouTube, lakini pia na mambo mengi ambayo utayapata kupitia platform hii. Niseme asante na bye bye.